seat, talk to the person sitting there, give them a high five. Tell them you've never looked this beautiful. You'll never look this amazing. If you're a lady and a man bought for you a ticket to the show, give them a high five. If you are a lady and you bought for yourself a ticket, say, oh yeah, I'm the one. I'm the only one. Abari ushaipata. All the single ladies in the house, wear pinduru, wewe. Leo ndio mtaolewa. First of all, great to see all of you here. Let's appreciate Alliance Francaise, Asita and team. Let me tell you, this is the best place you can learn French. And of course, I'll be telling you about this place and NTV for making it possible for us to be here. Let's appreciate NTV. Now, Alliance Francaise is a place that we started acting. Acting. Many years ago, bwana sio wakamba wako ndani ya nyumba. Wakamba tunawakamba ndani ya nyumba. Hawezi kupita watatu. Wakamba wanapipindukiaga hapa mlolongo. Hata ukishika mkamba kwa corruption amekelewa. We are doing very well. This is where we landed after National Theatre. This is where we started. Really thank God for that. Help me thank God for giving us the grace to start from here. And without him, we'll not be having the church show here. So after 12 years, I returned to Alliance Francaise. And it's taken God. It's taken God for me to be here. It will take God to keep me here. So this is a place we started way back. We tried some auditions way back. Ushajiuliza kwa maisha unaenda wapi? You fail everything. I was the first person to fail driving test. I failed 3 times. Ushapanda kwa hiyo gari. I don't know what happens kwa driving school. It's panic or what? Ile kuendesha kwa board, I was okay. Ile kupiga round, what do? You indicate, you go round. Who has the right of way? That one, theory, number one. Sasa enda, sasa ile practical. Ingia ndani? Najua tulikuwa tumepeana za kuongana. So nilikuwa najua automatically, nimeingia. Ingia ndani? First thing when you doing, remember your safety belt. You know, that's the time you remember, you realize there are so many things to step here. Sasa clutch na kanyaga na right ama left. Lakini juu afisa yuko hapa. Ama you, how did you guys do? You had an inspector, right? Yeye ndiye alinishtua. Na kona karungu. Haya, Azisha. Afisa uko sawa, eh? You have to show him like you're okay. But inside. Wacha teremshikio. Mko wengi, unaweza anzisha gari? Ni mguu ya right ama ya left na kanyaga, lakini uwezi muonyesha, so lazima kitu moja ikanyagwe hapa. Kanyaga na right. Hiyo ya mwisho. Unagurumisha ukimwangalia. Aiendi. Acha nianze tena vizuri. Then gari isongi, kumbe hujainua nini handbrake. So unaachilia hivi, unakanyaga mafuta, unainua handbrake, anainua, toka. Toka nje! That's how I failed 3 times. Mpaka they knew me. Wakaanza kuniambia, ule ni ile kijana ya kuongoa, anataka kuwa afisa. And it's never that serious. Those guys, we became friends. So it's been a journey. That is after coming from KBC. You know, I always wanted to be on TV. Back then when we were doing interviews, we started with NTV. Walikuwa naeka camera pale. When they called for auditions, NTV. So wakati ulikuwa ni, it was not turning, nurturing creative excellence. Alafu, Nation FM. Hebu sikiza welewe, sauti yako dedededede. Hii ni Nation FM, station ya Nation, ambayo mfulo juzi inatafuta watangazaji machachari. Iwapo unayo talanta, tafadhali tembelea ofisi zetu pale Nation Center. Nilikuwa hapo asubuhi. Nikakuta line, there was a long queue.
But I remember what my uncle used to tell me. You can do it. Interview. Wanaeka camera pale. Ilikuwa very fast because we were so many of us. There's something they call screen test. You come away and see what TV. You are not for TV. You are not for TV. Pass. Pande wale wanachaguliwa wanasimama hapa. Mimi nilikuwa hapo hata kabla nifike hapo. Enda ukiinama. Sasa nikajua hapa labda kuna makosa ilifanyika. Let me wait wachague wale wanachagua labda kuna makosa. So I waited, I went back. Nyuma line imepangwa hivi mpaka imeenda mpaka kwa Ronaldo. Mtu wa mwisho. Watu wakitoka unauliza ilikuwaje? Nikaa kupimwa VCT, ushaenda kwa line ya VCT? Eh? Wajua line ya VCT is the only one mtu hawezi kupita. Hizi zingine za bank nilikuwa hapa. Eh, TM nilikuwa hapa. Ya VCT. So NTV hapo nje waited nation. I was the last one. They told me, kijana tulikuwa tumekuona eh. It's not that we had not seen you, but already from the look of things, una talanta mali pengine. Niko karibu kuuliza wapi. Sio sababu nimekuja hapa. So, John. Now, I'm a parent just like most of you here. And now I heard parents complain the other day that we are not understanding, our youth are getting lost, the kind of music that our youth are listening to, they don't get it. Oh, I wish some new songs will come, because when they listen a song like this, the thing goes, what are you saying? A whole accountant. A whole lawyer. Who are you representing? And parents also, they forget, even them back then, in their days, even you, some of you, the kind of songs you used to dance and sing to, just because you are serious, you are a parent, does not mean we should be scared, we cannot ask you a question. Zile nyimbo walikuwa naimba hata hawa zijui. Kwanza, what kind of dance style is this? Imagine you nuni baba mutu. Bili, besa. Vile uso anakuangalia naye huwezi muuliza ni anasema bilima. Ajua hiyo ni mzazi wako, huwezi muuliza anafanya nini. Every generation has his own Joshua, au sio? So let them enjoy their life. I'll see you. Are you having fun? Yeah. Are you having fun? Yeah. All the way from Mandera. Show your love for one and only Ambaregani. Kari! Wewe, weka vitu za kawaida. Aye. Hey, Ambaregani. Uliza mtu Ambaregani. Hapa ni wapi juu? Kila mtu ana confuse singi hapa. Kwanza mtu wa taxi ukimwambia kuchukue hapa. Wewe nimefika hapo Alliance. Wewe unapanda gari unaenda Kikuyu. Wewe ni nini? Niko hapa Alliance unanieka. Niko hapa nje ya shule. Hapana, hiyo hapa hii ya town. Hapa Alliance inakuwa? Alliance nini? Francais. Francais ni nani? Ni Francais. Francais inazia hapo nyuma. Inazia hapo nyuma. Hey, bonjour. Comment ça va? Bien, bien. Bien, sauti sol. French ni rahisi. Hey, lakini hata, you're looking beautiful. Naona vizuri sana. Leo ni ile siku watu wa taxi. Saizi wamewagojea hapa. Wanajua, wanawagojea. Hey, leo wanagojea. Wako chacho. Hapo Alliance. Wanajaribinge Alliance. Alafu siji kwa nini watu wa taxi sana hizi apps Uber ukichukua umuite anataka kutumia the longest route ndio afike penye huko. Sijui ni nini mbaya. Unaingia Pangani hapa Pangani. Ndio hii niko hapa. Unaenda wapi?
Anaenda town. Yeah, town. Itabidi tupitie Kiserian, tuteremke na bypass. Ndio tukuje tuteremkia tuigia uta. Hapana, town si ni hapa tu wewe. Jamia gara. Tukijaribu kutumia gara saa hii, mtu anaenda na ipacha atapika na wewe. Atafika ukifika. Tupitie. Mnapitia hiyo ya ngara. Bahati mzuri 5 minutes unafika. Unamza yeye. Sasa kuna mtu amefika na ipacha. Si ndio? Si alitoka asubuhi. Pia wewe ungetoka asubuhi ungefika. Na wanakuanga na kiburi. Sijui kwa nini, lakini kitumbaya ni Slay Queen, please muache kutesa watu wa Uber na watu wa taxi. Kama unajua uko na shida ya tumbo, gojea uitatue ndio uingie kwa hiyo taxi. Si umeingia haraka, gai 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 amefika, itabidi tu niende nayo. Wa, and the way my stomach is growling. Wajua nyinyi mnatumia word ingine hata ielewe. Growling, unasema hiyo feeling unasikia. Sasa unaingia mtu huu, karibu ingia. Alafu unaanza story juu unajua kile unataka kufanya. Gai job yenu saiko aje. Ah, sai baridi ni baya inatuharibikia. Hey, hey, akiwa kwa hiyo story, unasikia anapita kabams. Una alafu wajua watu wakubwa haezi ongea vibaya, haezi ongea vibaya kama uko hapo. Anaona, he? Anasikia, anagongwa. Unasikia anasema, he, enyewe, hata kaa ni baridi, itabidi tuwashe AC. Anawasha AC. Kukakaa, he, tumeenda kwa bump, sa! Kengine, hapo unajua hiyo kitu ni mbaya, sasa yuko na watu ndio inataka kujionyesha. Itoke, sa, unasikia sasa anaanza kuongea ni kawe ni mechanic. He? Eh, asikia brake pads zimenuka. Hii ukiendelea hivi utachoma exhaust. Ni naona tukibadilisha engine. Sasa kasile kuindikana jam. Kana jam, wewe nini mbaya na wewe? This is a very natural thing. You are not supposed to do this. Unanifanyia hivi na mimi I'm going through a rut. Nimeachana na boyfriend yangu aliniacha. Eh? Kama hii ndio harufu kwa nini akae na wewe? Hata mimi nasikia kukuacha na siku date. In fact shukia hapa. Anasema si shuki, utanifikisha hiyo town. Haya. Atremsha bio. Rudisha we, pandisha hizi vio nitaibiwa simu. Wewe umeshaniibia hewa. Acha iende. Watu wa Uber. So, hey, wa Kenya, tunaumia. Tunaumia, lakini ubaya pia ni watu au watu wa taxi wanapenda kusifu gari yao. Atakuwa anaendesha nini? Hii Mitsubishi Colt, hii ndio gari. Hii ndio gari. Hizo zingine hakuna. Kwanza hii, ha, alafu anaanza kukutishia kwa kona. Kwanza hapa panakuwa hapa baya. He, dego alitagwa na madizi. Gari yako iliwekewa madizi na mzai, gari hizi anguka na madizi. Unasema nini vits? Ilianguka, hata ingine ilitegwa na prams hapo chini. Anambia hapana. Sasa anaanza kuongelea hiyo vits sio gari. Kitu inakuragwa na trailer kama smoky. Ha. Kanaumwa. Kwa hiyo maneno mubaki salama. Thank you very much. That has been my time, Karis. Coming up after the break. Mwagili mkitaka yede bio munaeka kuni, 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 kuni. Mukifika kwa mteremko mnakojolea kasimame iweze kusimama. Give it up for one and only. Give me your hand like this. Let's bounce, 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 bounce. Wewe unalenga wewe. Kwani unyenyoa makofa? Kill it, kill it, kill it, kill it, kill it, kill it. What's up, Alliance? How you guys doing? Turn to your neighbor, give them a high five. Give them a high five. In fact, hug your neighbor, hug your neighbor. Kama mnajuana, kiss your neighbor. Sasa wanaume wawili hapa mko. What is not happening here? Yeah? Are you guys feeling angry? Sasa paka mzungu wako hapa, Jumbo. Jumbo. Did you get the jokes? You just watch. Your friend from France? Je m'appelle Philippe et toi comment tu t'appelles? Je m'appelle? Et Kenyanda atere reure maune makuma.
Mau, ne maku maman. Mau. Je veux global woman. Global woman. Politique. But guys, I understand a bit of French. But you know, let me tell you guys why I love Baba. Baba is my favorite politician. Because I think we've had so many dance styles coming. Zinakuja zikienda. Tulikuwa na Odi. Right now, people don't want Odi. Kuna sijui gani ngine. Gani? Zimekuwa mingi kulikuwa na shaku shaku. Eh? There's another one. Ile nye wana dance. Eh? Eh, DJ, do you have a song? Eh? Iya mababi. Chukona mababi. Kuna watu. Eh? You know. Let me trust me, DJ. Next year, hii dance style haitakuwa fashion. But ya baba. DJ lo. Hii dance style ya baba inaingiana na ngoma zote. It's a universal dance style. Ngoma ikue gospel, ikue secular, ikue ya ki-Chinese, ikue ya kizungu. Hii hapa tu. Kilo tu baba anaongezanga ni speed na kupunguza. You know, do you have ebu cheza ngoma tatu. Ngoma cheza ngoma tatu zimefuatana. Any song. Got it. And Baba is the only politician that huwezi mpeleka kotini. You cannot never take Baba to court. Kwa sababu atawa promise kitu na muta jua ni nini. Kila muti ile nakuja Churchill show tapatiwa sasa. Yatu ya yote mekuja hapa, baka mzungu anakuja na elewi. Baba anasema tapatiwa sasa. You will never take Baba to court, you know. That is the beauty of Baba and politics, yeah? Let me tell you guys, I want to ask the ladies, would you rather marry a funny guy or a rich guy? Okay, I know you're there with your broke guy. Just feel free to give your honest opinion. He will make it. Funny or rich? Rich. Funny or rich? Rich. What do a funny say, I? What do a rich say, I? Where? Hamutaki ma comedian. Let me tell you, when you're broke, no matter how funny you are, she does not find you funny. At home, mangangana abu na crack joke. If you don't have money, yeah, you know, mnikama mfuko yiko na relationship na ribs. Unajua vile unatoonga do hivi, yiko na relationship. Kwa sababu ni hapo. If you're rich, that's why, how many times has your boss been funny ukiwa kwa job? So many times. Your boss is not funny. Ni kwa sababu anakulipa. Boss anakuja anasema, guys, this month, we are not going to pay you. You find it funny, yeah? And let me ask the guys, would you rather marry an intelligent woman or a beautiful woman? Eh? Intelligent or beautiful? Wanaume, watu semeni ukweli. Yeah? Intelligent or beautiful? Cheki wanaisemeo kuchini ya maje, intelligent. Akue hapo kwa boda, Eh? Hapa kanusu, akode. Hapa kanusu, kahuda. Hapa kanusu. Eh? And our parents ndo walikuwa waongo number one. For example, leo mumeona lunar eclipse? Yeah? Iko wapi? Bado iko? Munaiona bado? I can't see it from here. Let me come. Iko wapi? Yeah? Wow. So, hii inawasaidia aje kwa maisha. Tuambianeni ukweli. Eh? Adonyoba mwe aha. Are you seeing what I'm seeing? Unaona kabiashara? Washa nikuulize my brother. Uliona yuna eclipse? Nilirecord na simu yangu. Eh, adonyoba wanaona kabiashara mahali popote mpaka hapo. Mimi nakwambia hiyo ndio lunar eclipse. It will never happen again until 100 years ziishe. It's something that will happen one century. Watoto wetu tutawadanganya na lunar eclipse. Kai. Sasa wewe nikakuka. Tu
2018 kulikuwa na you know my grandfather alikuwa muongo. Ushaidanganya mpaka unaona hizi ni uongo. Tulikuwa ngana yeye hapo anasema unajua slip hiyo time hata sikuwa naitwa slip by the way alikuwa nitaka David. Unajua David mimi nilifanyia mbeberu kazi. Mbeberu ulifanyia mbeberu? Ah okay. Oh, so nini ndo mlikuwa mnafanya? Kama mimi nilikuwa nafanya jana ESGR imekuja juzi. Ile mogidhi ya zamani ile ya kuni mimi ndo nilikuwa naifanya ile inawekwa kuni. So nikamuuliza so hiyo for those who don't understand mogidhi is a train. The train right? Hiyo train ya kuni mlikuwa inaenda aje? Sasa si mimi ndo nilikuwa manager. Kuweka kuni kutoa. Ambe okay. So ilikuwa inafanya job aje? Sasa uongo zinaanza kuingilia hapo. Si ni rahisi? Tulikuwa tunapangwa shift kila mtu na shift yake. Mogidhi mkitaka iende bio mnaweka kuni. Mkifika kwa mteremko mnakojorea kasimame iweze kusimama. Sleepy David, that's my time. Thank you. Please show your love for the amazing the rib crackers. Kutenda kuliko kupenda dada tena una sifa ya kuogopwa kama defender dada umeua wengi ila kwangu umedunda akoma sitake nizikwe na kilo mbili kwenye mfuko mama sitake familia ilie kwa sababu yako dada ananitegemea mama nikifa atalia sana kwa kizungu jinja janata change step and bread and change step bread and still on forward march how students from alliance behave when they fail an examination. So students, I'm very disappointed with you guys. I'm very disappointed. Why? What's up? I'm very disappointed. Carlos, how can an old student like you get 90%? We did digestion last week. Digestion just last week. June, that was a week A. Mwalimu, it shouldn't happen again. No, I'm very disappointed with you guys. Vincent, what's up? 88? 88? So what will you do? Give us another paper, you prove you're wrong. Another paper? Yes. Sure. So guys, can I set another exam? Yeah, yeah. When? Tomorrow. Oh, tomorrow? Yes. Even now? Yes. Okay, let me do it. Okay. Left, bread, the same situation with students from the ghetto. Mumeanguka mtiani sana. Tume? Mumeanguka mtiani sana. Nasema mumeanguka mtiani sana. Hai, kwa mtiani peke yake. Tuliwezea kuanguka mzee. Last time kwani tulifanyaje? Ati kuanguka tu, hata jana tulimangusha mzinga pia. Ndio hivyo. Hizi results tumepata leo ni results ambazo si za kufurahisha kabisa. Carlos, 21%. Thomas, 18%. You guys, acha ni advice. Unaona msichana kama huyu? Au huyu akianguka ni sawa kwa sababu huyu anaweza kaolewa. Na nyinyi mtafanya nini? Tutamuoa. Lift, Changer. And change your step. Parade and still on forward march. How guys from Karen bargain when in a shop? Guys, yes. You know me, I'm thinking I should start owning a very nice television, you know? Ah. Yeah, because that's like a small one, I think of. So we go to Nua? Yes, we go to Nua, a new one. Tukupeleke? Yeah. Tuende. Let's. Tuende. Hi, guys, welcome. Hi. Yeah? Yeah. Come so which one do you let want? Let me holler you a bit. Okay. I need a nice TV set, you know? Yeah, I'm here with my buddies and, you know, do this. Something to corner, yeah? Something for watching. Something I can order with friends, you know? Oh, okay. Yeah. It's nice to have you here. So for this one, you're selling it at 190,000. Yeah, this is how many inches? 72 inch. Oh. Yeah. And the other one? It's 80 inch. 80. Oh, what's the difference? The difference is just the remote. For this one is longer. Uh-huh. And this one is shorter. Oh, yeah. Allah. I think we take that one. So how much is it?
This one is 190,000. This one here, yeah. This is for the shorter remote, right? Yeah, yeah. This one? It's 210. 210, ah. Yeah. Take the 191. The 190. No, no. Carlos, yeah, yeah. Tell him to punguza something, eh? Okay. Punguza a little bit. So you're taking the 190? Yeah, no, 190. Okay, I'll deduct only 500. 500? Yeah. Guys, come, let me holler at you a bit. Yeah. Guys, yeah. I told you, no one, I don't think there's any one of you here who can beat me in bargaining. Do you want me to see? Do you want to see? Yeah, can I prove you wrong? Okay, okay. Madam. Okay. Punguza 600. Just because you're the first customer, I'll do that. Whoa. You're talented, my guy, yeah? 600. Okay, funga it for us and then you letter it home. Is that okay? Sasa. Cool. Okay. Left, right. How a person from Kiambu parade bargains the same TV station. Jiroge. Yes. Mwado. Mina kwa bia uziri magari watu wanadesha hapa. Awe washa, wewe. Mina kwa bia TV yagu imaribika. Ai? TV yagu imaribika. Imaribika wa? Nimejua juzi kube mama watoto walikuwa nakelea sufuria juu ya ugari. Oh. Sasa imekuwa bracket doja. Alafu inaonesha station biribiri hivi. Sasa mimi nikiona World Cup. Naona Masai, naona Mbappe. Wanakibizana hivi, na sidua. Washa ninunue ingine bana. Tuende tukupeleke. Wewe madam, hiyo TV ni pesa ngapi? Iko hapa, unataka inch ngapi? Nimeona huyu ndio hiyo ya 14 inches. Oh, this one is 80,000. 80,000? Ndio. Are you a broker? It's legit. Wewe ni broker? It's legit. Wewe ni broker? Wamepaka hapa. Mmepaka kwa wakati mmepaka. Anaongea kizungu. Mimi siongei. 80,000. 80,000. Wewe uko na kipindi yako hapo ndani? Ini TV tu ile hapo. Niko na pesa ngapi? 50,000. Hai wewe, kuna mtu ananoga TV ya 5,000. Na hapo kwa 5,000 bado sijaripia hawa Raj. Sijaweka mafuta. Na bado niko nataka nibaki na school fees. Na Erion ni yao. Erion pia ni yao. Erion bado ni yenu, si ndio? Nataka naacha Erion, naacha remote. Wewe shika madam, tusisubuane. Ah, haiwezi boss. Ah, wewe. Jiroge beba TV. Lift, change your step parade and still on forward march. How the FBI handle a ransom parade situation? Down. Use this. I'm the negotiator. There's a no such situation here. We need to deal with it. Hey, hello. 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 Hey, hello. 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 Yes, my name is Mr. Officer. Can you hear me? Hey, my name is Inspector. I have her here. So what do you want? Listen. What do you want? Help. Oh, you're hard, just right? Ensure that she's safe. Yeah. Okay. What do you want? We'll cooperate. What I want depends on how you will treat this matter. Eh? Okay. Check this out, bro. Yes. Now I want a chopper here. Chopper. I need a chopper. Okay, chopper. 1 minute. Yeah? We are cooperating. You're cooperating, ensure, right? Just ensure that she's safe. Yes. Okay. Check your phone, your account. We have deposited some money there. Yes, I've seen it. You can hear a chopper up there. Yeah, it's nice working with you. Okay. Thank you. Thanks, bro. Good. Thanks, good doing business with you. Thanks. Left, spread how Kenyan police handle the same situation. Officer. Yes. That's how I do. Unajua mimi nilikuwa nimelala. Ulikuwa umelala. Hata mimi nilikuwa unajua bibi yangu nilipropose. Sasa nilikuwa huko nimesikia tukuje tuokoe hii kitu. Si upige hiyo simu. Sikia wewe negotiate. Hello. Yes. Eh, buda. Kijana. Eh, nani kijana? Kijana sikile, wacha tuelewane kama wanaume, unaelewa? Mwanaume gani? Bui wewe jibonge bana wewe. Sasa undamwachilia ama hutamwachilia? Ati ndamwachilia hivyo hivyo? Eh, unataka aje? Wewe ni wazimu nini bro? Unataka aje? Wewe unataka aje wewe? Wewe tunataka umwachilie, tuachane. Itakuwa ngumu kizee sana. Unataka aje? Wewe unataka aje? Budo wacha nini mbaya wewe? Sasa huyu ni kama ananiogopa. Wewe kijana? Ni nini? Mimi ni nonsense. Sawa sawa. Tamalizana na wewe mbio sana. Unataka nini? Sema ile kitu unataka. Tumalize. Huyu tuna mada. Unataka nini? Unataka kichopa. Kichopa? Eh. Hai, acha nataka helicopter. Anataka nini? Helicopter. Anataka helicopter. Kwani ni mwanasiasa? Helicopter. Anataka helicopter. Wewe helicopter hiyo lakini hakuna mafuta. Utajiwekea. Utajiwekea sawa? Wewe tuache kupimana kizee, eh? Sema kitu kingine. Nataka mita 4. Mita 4? Eh. Haya, mita ya maji na stima tunaweza pata. Hizo zingine ndio tujui. Wewe buda tuache kupimana. Nataka 4 million na saa jabe inaisha mzee, eh? Ah, hiyo tunataka 4 million. Anataka 4 million? Yeah. Sababu ameshika mtu. Kwa sababu umeshika tu msichana. Eh. Sasa upatie 4 million. Si ndio? Mimi nimeshika watu 6 asubuhi na nimepata 250 bei yake. Thank you, ladies and gentlemen.
Coming up after the break. Unajua kwa kitu ulikuwa unachanua ukimaliziwa unajichapa hivi dakika kama 10 utoe vumbi. Eh? Daniel. The only professor from Nakuru, give it up for one and only, wow. Professor Hamo! Wow! DJ! DJ! Woo! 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 Good evening, class. Hi. How are you looking? Awesome. Huh? Kuna mtu hapo nyuma ameniuliza kwani kuna edadi. Ah, huku chini niko PE. Huku niko kazi. Unajua Kenya imekuwa ya mchezo sana. Uwezi jua saa ngapi utajipata kwa mchezo. Unashika mtu kwa sababu aliiba stima, anakuja anaingia kotini, ukienda kumsomea anaiba hiyo stima. Mkiwa naye. Alafu kesho yake unampata anaomba kazi nyingine. Hai? Ni nani yako na mchezo kati yangu na wewe? Lakini I need to explain it to you. We are young democracy. Inchi dogo. Na kama inchi ni kama binadamu. Vile mtoto akizaliwa ako na stages. Kuna ile stage ya adorable hata kaongei kako tu kazuri. Alafu kibelebele inaanza kumshika mwezi ya kwanza, anaanza kutetemeka, kutigika, wa mama mnajua yako ka kastage kazuri kana tetemeka, alafu anafika mahali pa kushika kila kitu analamba lolo. Unajua hiyo kila kitu akiona simu anatafuta mahali iko na simu badala aguze huku kwingine anaigiza hapo mate kila kitu anashika ni ya mdomo. Hiyo inaitwa mouth stage. Hapo ndio tuko kama nchi. Ukipatiwa ministry kila kitu unashika unalamba lolo. Ukipatiwa stima unalamba kila kitu. We are young democracy. That is why nataka kuambia wabunge, mtu akikuja kufanyiwa vetting, mkijua huyu ndio mnapatia kazi, mpatieni haka kakitu. Sawa? Mkijua huyu ndio tunapea kazi, mnampea, mnamvalisha, mnamwambia buju buju. Enda ukakule na usijichafue. Unaona? Balabu atakula. Atakutui ya shua. We are very sure. Atakula, sio kupenda kwake. Niliwaambia shida ni nini? Ukinipia pesa nitengeneze barabara Kawagware. Na watu wa Kawagware hamjawaambia barabara inataka kujengwa. Ni mimi, serikali na hii pesa tunajuana. Wewe unakumbuka mshahara yako ya kwanza? Vile ilikuogelesha 2 weeks before ulipwe. Ulikuwa umepanga vitu zenye unataka kufanya. Hii town lazima ikujue. 10,000. Bilioni ukipewa utafanyia nini? Nitakuogelesha kiasi gani? Bilioni. Hata ukipita ije ya banku unaona inakuita. Oi. Oi. So tukae tu. Tukae tu hapa ndani. Barabara isijengwe na usikule. Speaking of things that we need to celebrate. If you are born miaka ya 80s kurudi nyuma. Kuna kitu tulikuwa tunatumiaga. Sijui kama mnakumbuka haka kakitu. Kama huko campus hii ya ujui. Watu wabawa walizaliwa 1990 hii ya mjui. Mothogo. Hii inaitwa gekumuthi. Gekumuthi. Mothogo. Ni vile uzugo ilituigia. Otherwise tugedelea kuoga na hii. You don't need to bleach. Kama kuna kakitu kalikuwa kaba. Haka. Kangeletwa kakio kampia. Unaomba Mungu usianziwe kuoga. Unaomba waze na ndugu yako mkubwa. To by the time inakufikia kakue kame soften. Haka. This was a form of torture. Hii. Ati umekosea kitabu ukifanya makosa ulikuwa unaambiwa nini? Enda bafu ukoge. Kwani ilikuwa ni nini? Torture. Ni malipizi ya dhambi. Hii na ile kitu ilikuwa inaitwa boshori. Mnajua boshori? Boshori kale kakutobolewa hivi. Unavalisha katoto kwa miezi 3 kikizo pa. Ukikaangalia sura kanakaa mtu ka 17. Kamezeshwa hapo ndani. Kalipakwa mafuta lakini vile imegwarwa na mbochori. That is another form of torture.
bochori na ile sweta ya kushonwa. Unajua sweta ya kushonwa? Mama akijua amepata kerea, anaanza kushona sweta. Akijua kuna kamutu kanakuja miezi 9 inayokuja. Kasweta kingine kagumu unazeeka nako. Unajua kwa sweta? Kasweta ukivalishwa mande kaa nako, utakuwa tu ukiunuliwa hivi unapaguzwa ngozi. Unaunuliwa. Juu kazi toka, hata yeye anajua kasweta nikitaka kutoa ndaumiza huyu mtoto. Na kwa sababu unapenda huyu mtoto, acha kae na hizo sweta. Sweta ilikuwa inakushika personally. That was a form of torture. We've come a long way. Kuna kingine kalikuwa kanaitwa kahari. Ile kichanui ilikuwaga pande moja ni kio. Na huku kwingine ni kwa kugwara. Mimi nilikuwa naonaga ni kama wamepanga kutoa dadras. Unajua kwa kakitu ulikuwa unachanua kra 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 ukimaliziwa unajichapa hivi dakika kama 10 utoe vumbi. Eh? Dadras. Huku ana dadras. Huku anayo imetengenezewa hapo. Kugwara kugwara. Guy. And we are here. Akishukurini. So, shika. Yeah, uzaguza tu usikie vile pale. La yes. Ukipata mrembo anatumia hii kitu kwake as a bachelor. That is a keeper. Kama anaweza vumilia shida hii, huyo ni mtu atavumilia doa. Shikilia huyo mtu. Huyo na ule mrembo anavaa zile, unajua zile open shoe mrembo anakuwa amevaa. Alafu vidole zimepita ziko nje. Si usaona hizo? Imeshika ameshika hivi. Mnakutana naye town. Na hako comfortable. Eh? Mnakutana naye hako hapa. Kama anavumilia uchungu ya lami na ndoa, huyo atavumilia ndoa. Asikirie tu. Eh? Huyo ni mtu anasikiria ndoa. Huyo. Na walembo tafadhali, walembo kujeni hapa tuoge. Kujeni tafadhali. Walembo niulize, kuna walembo anawachomea picha. Mtu umetoka kwa nyumba ukamwambia asubuhi, unasikia hiyo duru ya token? Shika. Hii pesa nakupatia. Lipa stima, lipa maji. Ufanye shopping kidogo kwa sababu Saturday nitakupeleka shopping. Nitakutesa. Sawa, mnaachana, unaenda kazi. Jioni unaingia. Swali ya kwanza ni babe, nini unaona different? Kwa kichwa yako unajiambia labda alirecharge ni sauti tu, ni sauti sio ya token. Hiyo sauti ninasikia. Naambia squeeze token ukirecharge bado sauti ina kwani uone. Naambia sijui address inakaaje. Naambia inakaa poa. Ngoja nikuoneshe sweta yake. Anaigia anakuja na sweta. Unajua kienda hivi unajua guy hizo ni stima. Acha aende na stima. At least alilipa maji. Anakuja na sweta. Yeye kasweta kamemshika vizuri. Kwa kichwa chako unajiambia guy watu wa water sasa hawa ni maji. Hii ni maji. Huko sawa kaka covid. Lakini kitu ile ni bamba. Imagine tu kuvaa sweta hivi nikapata na sanyo. Hiyo sana nakwambia what? Ya white alafu na kiatu yake let me come. Hey, baba yangu ni pesa za kazi zimeenda. Walembo mjipigie makofi for the things that you do to us. Kama mlembo amejipigia makofi, chugana na huyo. Chugana na huyo. I was just trying to help you. Si tumesaidiana? Si Mungu ni mwema kila wakati. Bas. Wow. Are you ready? Yeah. Introducing for the first time in Africa. I know you love this guy all the way from America. Show your love for one and only Duarte. This is historical mass people, you don't wanna lose this. Say my yes. Say my cool. Cool. Say my yes. Yes. Say cool. Cool. Say yes. Yes. Say my cool. What? Say Jesus! Jesus! Goal! Oh, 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 oh,
let's go. Antonia Gandene Wahaduri. Akasusa Mechama Gadira. Oye. Aduri Makaro Gera Jesus Nekio Dera Inale Todo. Let's go, let's go. Tonya ka dene kwa tumia akasusa meja makadira atumia makaro gera yeso nekio dera everybody let's go todo en moyo yeso en moyo yeso en moyo en moyo yeso en moyo en moyo yeso en moyo nekio dera ina todo en moyo. Emboyo, emboyo, yeso, emboyo, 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 yeso, emboyo, nekio de la ina, todo, iguazú. Beautiful Kenya. Aha. Hey, they love your music. Thank you so much. What do you think about the audience? This is marvelous. Yeah. I feel at home. Yo, you tell them. What do you feel like telling them right now? Wow. Yeah. You know, Kenya has such a heart. Yeah. That I was so nervous when I come to enter here. Yeah. And you have made me feel the warmth of a heart. Yeah. Thank you so much, I'm at home. Santiago, they want to know your real name. The ladies here. Yes. Yeah. My real name I have four. Yeah. Dwight Asdrubal Sagaray Kobo. Yeah. They call me Enduati. Enduati? Yeah, where are you from? Yeah, Venezuela, South America. Venezuela, I know Venezuela. Yeah, yeah, right there. When I arrive here, I listen to mama singing this song, Emoyo, ya soy Emoyo. And then I say, I suffer an accident. And then I was given 4 years to be in bed rest. Yeah. And I walk in 4 months. Oh. I did only one gospel song. Yeah. And that gospel song open all the doors of the churches in Kenya, which is important, and you are a lesson for the world, is that you don't allow people to get out of your country without the bread of love, that is the great bread of Jesus, the mogate that you share with everyone. Yeah. you married. I'm marriageable. Marriageable. No wife yet, but marriageable. Yes. Yeah, you okay. Kenyan girl. Thank you so much. Yes. Kenya, you are, I'm happy. You are ready. Arosto, Duatia. Tell them something in Venezuela for love. Eh? Okay, in Venezuela, yeah, we have something called arepa. That is our mogate. Mukate. And what for you is the ugali. Yeah. The most beautiful thing of it is that both are made out of maize and both are same color, same structure, right. Only the shape outside is different. Yeah. What say is that we must be different kind of fingers in the same hand. All of us, children of God, I'm at home. Thank you all so right. much. Thank you very much. Let's appreciate Duarte. Gracias. What do you say? Thank you. I love you in Venezuela. Muchas gracias. Los amo mucho. Amo mucho. Amo mucho. Gracias. Oui, mon bébé. Ushaona huyo mkoa wako wezi muuliza. Kame pikwa na shock. Uwezi muuliza anko nini? Wee. Unasema, ambaka mama yako anakuambia kwa shana na yeye kidogo. Ameenda wapi yako? Sasa akifika hapa hezi inuka wewe.